بعدكم حميدي الله جل في علا نكمتك يا رحمنا امانك بنزي شاك متى محمد صلى الله عليه وسلم نوصيني نيني ندغي زانغو اسلام كما نوصي نفسي يانغو تمتني الله جل علا هبا دنياني تتبات فانيسي هبا دنياني نكشو خيرا إخوة الأفاضل تنيزم قمزيا موضوع لقاكني عظيم موضوع الساعة موضوع أمبوكوامبا هو هتوبيني قزم قمزيا لكني هتونا بدي وسبابو ينمنا مابو ينفقوين ننمنا ما تكيو ينفتكيا ننمنا سيسي كما وإسلام تمكوسا كواجبك القتل مواجي أما وتكوانا إخوتي الكرام يسكتشا كوا ليو روحو هزينا معنا لتسيسي كما وإسلام تمفك حدي مواجي سيچوچوت تمفك حدي mtu aweza kuuawa na bado sisi tukamtetea yule aliyouwa kwa sababu ni jamaa yetu. Tumefika hadi mauaji yanaweza kutokea na sisi tusione ni jambo kubwa. Imefika hadi paka mtu anaweza hata kuchukua simu yake akapiga picha ama video na akatuma na asiwe na wasiwasi kwa yule ni ndugu Muislamu kauawa. Asione hata dhiki. Asione hata huruma. Asiguswe ndani ya moyo wake kwa yule roho imemuondoka. Yeye yuko njiani. Ikhwata al-afadhil, katika madhambi makubwa baada ya shirk ni kuua. Si maneno yangu bali ni maneno ya Allah jalla fi'ula katika surat Furqan aya ya 68. Atuambia Mwenyezi Mungu, alladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, na wale ambao kwamba hawaabudu Mungu mwingine, hawaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, wala yaktuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wao hawaui nafsi isipokuwa nafsi iloharamishwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, na haki hapa ni maarufu yajulikaniwa. Haki ni ima mtu awe yeye kaua mwingine. Hayo ndo mambo ambayo kwamba mwanadamu, na hiyo yatokea kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu panapopatikaniwa serikali ya Kiislamu, bali haifanywi hivi hivi. Ama kwenye jihad haifanywi hivi hivi. Si jambo la mtu ati wamekosana na mwenzake akaamua atoe ni kisu ama bunduki na akafanya anavyotaka, illa bilhaq, illa kwa haki. Mwenyezi Mungu ameitaja baada ya kutaja shirk. Katika shirk ni dhulma kubwa, baada yake kuua. Na kuua hapa tukizungumza, ikhwata al-afadhil, hata nafsi asokuwa Muislamu ni mukarama hapa duniani na haifai kumwagwa bila sababu. رسول صلى الله عليه وسلم حديثا ميبوكيا إمام بخاري ومسلم نتوانبيا أميبوكيا حديث أنس بن مالك أسيما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أكبر الكبائر كتك ما ذنب ما قبوة كبس أكبر الكبائر ما ذنب ما قبوة كتك كبائر كتك ألي أمبوكوما ما قبوة الإشراك بالله لكم شركي شم يزمونه سبحانه وتعالى كشنا فاتوا نانيني والقتل نفسه وقتل نفس نقويو نفسي بلا حقي. هاي منينو مزيتو كويني مزنجاتيو. هاي منينو مزيتو كوى واتشا مungu. هاي منينو مزيتو كوى ويني ايماني. لكني كيوم توهانا واتشا مungu هانا ايماني. بس اني بقالا بقوم بقوم وجدامو ان اقوى سيلولوتي ولا سيشوتي كواكي. لكني ما افا ما كوبا. yanasubiria watu kama hao ya yaumul qiyama. Ikhwata al-afadhil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atuambia sallallahu alayhi wasallam, la zawala ad-dunya, hii dunia iondoke, ahwanu inda Allahi, ni nyepesi kwa Mwenyezi Mungu hii dunia iondoke,
أن يزول الدنيا دنيا يوندوك إشي أحوان عند الله ni sahali kwa Mwenyezi Mungu si chochote kwa Mwenyezi Mungu ahwanu inda Allahi min katli rajulin muslim min katli rajulin muslim dunia hii ipote iishe iondoke ni sahali kwa Mwenyezi Mungu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu amuue muislamu mwenzake uzito huu ndio uzito ambao kwamba sisi kama waislamu tumebeba kuhusiana na masuala ya mauaji ndivyo ukimwona mtu yauawa kama ni mob justice huwa wewe pia utakwenda kushiriki ama wewe utakwenda kushangilia ama wewe utashajihisha ndivyo sheria ya Kiislamu inavyosema akituibia kiatu tumpige afe lau utojua wazni wa damu ya muislamu kudondoka mbele ya Mwenyezi Mungu wallahi hatutainua mkono kumpiga muislamu kama si haki kama haipaswi na sisi ni nani tuchukue sheria kwenye mikono yetu hata kama hakuna sheria ya Kiislamu bado haijatupa ruhusa sisi kufanya tunavyotaka ndio maana kukiona khalifa yaondoa husma na tutaziona katika asbabu ambazo kwamba tutazidurusu ikhwata al-afadhil kama vile ambavyo kwamba rasul ametuambia awwalu ma yuhasab al-abd as-salah katika amali zile ambazo kwamba ni muhimu swala ndo amali ya kwanza itaulizwa na Mwenyezi Mungu yawm al-qiyama swala ndo amali ya kwanza itaulizwa na Mwenyezi Mungu يوم القيامه wa awwalu ma yuqdha baina an-nas يوم القيامه al-qatl na jambo la kwanza ambalo kwamba watu watahukumiwa baina yao يوم القيامه swala ni katika thawabu as-salihat amali al-khair katika amali za khair ya kwanza kwa sababu ya swala katika jaraim katika kesi ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataisimamia aihukumu يوم القيامه القتل ni mauaji Mwenyezi Mungu atahukumu baina ya alqatil walmaktul atafanya hukumu baina ya mwenye kuuawa na yule aliyomuua katika dalili za akhir zaman ni kathratul qatl kwa mujibu wa hadithi tunaja kuzitaja ni nyingi katika dalili za akhir zaman dalili ya kuwa zama za mwisho zimekaribia kiyama cha karibia ni mauaji kukithiri mauaji yatakithiri katika akhir zaman kama ambavyo tumeona na kwa nini yanakithiri tusema yamekithiri basi bi maana kwa kuwa yatakithiri na mtume amebashiri kuwa yatakithiri sasa sisi ndo tufanye kwa sababu mtume kasema ili kiyama tupate kukikaribisha na ili kikurubia kwa sababu sisi ni mchango tuchangia ama ni sisi mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno kama yale sisi tuchukue tahadhari ili sisi tusiwe ni katika wale ambao kwamba wataingia katika mambo ambao kwamba ni katika alamata saa tusiwe sisi ni sababu ya kiyama kuja tuwe sisi kama waislamu ni suluhisho kwa mujtama sisi ni kielelezo chema kwa mujtama sisi ni sababu ya watu kufahamu maovu yanayotokea wala sisi tusiwe ni wenye kuchangia katika maovu yanayotokea ya ikhwata al-fadhil wa ir wanachuoni wa zamani wasema in lam tanfa la tadhur kama we huwezi kufaa watu basi usiwadhuru kama wewe huna jambo la kunufaisha basi wewe usiye ni mwenye kudhuru sisi mara nyingi hatuna jambo la kunufaishana lakini sisi ni wazuri na tuna wepesi wa kuleta madhara wa kutia chonji wa kuongeza chumvi wa kufanya watu zile husma na utesi uwe ni mkubwa sisi ni mafatani ya ikhwatul kiram
sisi si wenye kusuluhisha. Na teknolojia imetusaidia katika kuwa sisi ni mafatani, tusahau. Tusahau. Wallahi yawm al-qiyama tutakwenda kusimamishwa mbele ya jalla jalalu, tutamwambia nini sisi? Man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Hal nakhafu maqama rabbina nahnu? Anadri wa nudrik annana sanaqumu أمام الله سبحانه وتعالى وليس بيننا وبين الله ترجمان. Je, sisi tunajua na je tunadiriki, tunafahamu kwa sisi tutasimama mbele ya Allah jalla fi'ula, sisi na yeye, wewe peke yako na yeye, hakuna baina yako translator mkalimani. Utazungumza na Mwenyezi Mungu, atakuhoji wewe na yeye. Je, wadiriki kwenye akili yako baukif kama hii wewe waiona ni ahwana sahali usimame mbele ya malika almulk? Mtume sala salam asema hakuna ambaye kwamba ataulizwa maswali na Allah yawm alqiyama illa masiruhu jahannam, isipokuwa atakwenda jahannam. Aina watu wema, innama yu'radu amalahum amama Allah, wema wa amali zao zitaoneshwa tu, wataoneshwa tu amali zao khalas. Lakini yule ambaye kwamba atasimama mbele ya Mola wake yawm al-qiyama, awe ni mwenye kuulizwa na Mwenyezi Mungu, masiruhu jahannam. Ndio maana hapa duniani yatakaniwa sisi kama ni wacha Mungu ni waumini, uwe na hofu na mawkif ile ya kusimama mbele ya Allah, ujiepushe nayo hapa duniani na kutenda matendo mema na kuhimiza matendo mema yatendwe. Na kama huna wema wa kutenda, kufani shar, usimame usifanye shari wala usieneze wala usizungumze. Min asbabu ya ikhwata alkiram, katika sababu za qatl, min asbab alqatl almushajarata walkhisam. Mushajara ni kukosana, walkhisam ni khusma, kukosana sisi kama wanadamu. Alihtiqaq fima bainana min allawazim alhaya, sisi kuwa tutakosana bahati mbaya, tuta yani sisi ni wanadamu, tuna nuksani zetu, tuna upungufu, tutakurumbana, lakini si sababu ya kuleta mushajara bainana. Liannana mu'minun, inatakana sisi tupeane nyudhuru. Nu'dhiru ba'dhuna ba'dha walau 70 marra, was-70 laysa al-adad bal laysa bil-hasr. Umar radhiallahu anhu asema tuafaa kupeana nyudhuru kwa makosa tunayotendeana hata kama ni mara 70, na hakusema ati maana ikifika 70 ndo khalas tukose kupeana udhuru. La, 70 imetajwa tu, yani tupeane udhuru. Bwana huyu hakunigonga ila kwa sababu bahati ni mbaya, huyu amenifanya hivi, maskini ameghafilika, mimi ndio ndugu yake Muislamu. Sisi kile unachofanywa, mimi nakwambia huyu si mtu mzuri, mimi nilijua. Ndio misemo yetu. Wewe ulijua wapi? Wewe una ilmu al-ghaib kwa atakukosea? Amekukosea ni mwanadamu, wewe hukosi. Na tukusane ya ikhwa, Rasulullah atuambia sibabu al-muslim fusuq wa qatluhu kufr, kutukanana waislamu fima bainahum ni fisqi, ni kupita mikupika kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu na kumua ni kufuru. Ikiwa kutukanana ni fisqi, wewe unakuwa fasik wa kumtukana ndugu yako Muislamu. Leo sisi hatumkuani kwa matusi? Leo sisi hatupeani hongera kwa kutukanana? Leo sisi kwenye mabaraza yetu na maskani zetu na sehemu zetu za kujumuika hatuzungumzi matusi? Tubadilikeni ya ikhwa. Sisi tuajua wa matalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hautatamka neno isipokuwa neno lile lina atakayelisajili katika kiraman katibin.
Nyinyi mwajua mtu katika semi zake huenda kapanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu katika tabia zake nzuri na maneno yake mazuri atapanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, amfikie as-saim al-qa'im, yule atakayekuwa yuasoma yafunga mchana, na yule ambaye kwamba atakuwa kuisimama usiku, yeye hafungi mchana sunna wala hasimami kuswali swala za usiku, lakini kwa tabia zake nzuri na mdomo wake mwe unaozungumza maneno mazuri akafikia daraja za wale waja wema wenye kufunga mchana na kuswali usiku. Kuna akhlaqi ya jamai, ya jamani, atuambia Mtume, akthar ma yudkhil an-nas al-janna at-taqwa husnul khulq, kubwa katika lile ambalo kwamba litawaingiza waja peponi kesho ya al-qiyama ni takwa na tabia njema. Tukiwa na tabia njema, haya masala ya kutukanana, masala ya mushajara, masala ya khisama tatuondokea. Tutakuwako sisi tunahurumiana sisi kwa sisi, tutakuwako sisi tunapeana nyudhuru sisi kwa sisi, kwa sababu kwa hakika tutakuwako tumezingatia uhuwatul islamia, uhuwatul imania. Shida yetu sisi kubwa, yaadimu fima bainana al-ukhuwa al-imania, sisi shida yetu kubwa imekosekana baina yetu al-ukhuwa al-imania, undugu wa Kiislamu, undugu wa kiimani. Ile pale Mwenyezi Mungu alivyosema innamal mu'minuna ikhwa, hii kwetu imepungua. Sitaki kusema hakuna, lakini imepungua. Ndio maana muona tuna maafa, ndio maana tukikosana twakosana mpaka watu wakawa hawaziki, hawatembeleani mpaka ndugu. Ikhwat al-kiram, wallahi khusma hizi haifai ya jamaa, wallahi haifai. Leo ndugu ameteta paka hawazikani, wallahi nimehudhuria mazishi tuosha maiti, huyo bwana ambaye tuomosha hajazungumza na nduguye zaidi ya miaka 10, na ndugu hakuja kwenye mazishi. Tumetuambia Waislamu wawili kwa kusana zaidi ya siku 3 wakifa hawendi peponi, itakuwa ndugu leo kusikuzungumza kwa tukoseania nini dunia hii ya jamaa? Hadhihi dunia laibun walahu maluna, hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu atuambia haina maana ni laib, ni machezo, walahu ni zina, ni marembo tu, hayana maana. Mwajua kwa nini sumiyat dunia dunia lidunuwiha? Dunia hii inaitwa dunia kwa uchwevu wake. Ukisikia hii kitu ina thamani duni, ndio hili neno dunia ina thamani duni. Dunia ina thamani duni kwa Mwenyezi Mungu, dunia ina thamani duni. Isiwe uduni wa dunia utatufanya sisi tukosane mpaka tupoteze al-ukhuwa al-imania. Sababu ya pili, sasa dawa yake nini? Al-mushajara wal-khisam, chukeni undugu wa kiimani mbele. Anta akhi al-muslim, akhui anta akhui, أنت أخي في الإسلام، هذا أكبر من كل شيء. هي نكوبة وشندا كل كيتو، هي هينا ميزان يا جماعة. تويني وين يكون بينا مسامحة، تويني وين يكون بينا عذر، توي بينا يتو تكلاه إذا كنا واتو مكوسانا، توين دمبيو بكا وباتانة، سيتو باليلي مكا، إلي موتو بينا يا وودو يوزيدي، دانو ما نما فتاني هوا تنجيا بيبوني، نسوالا سوالا. Na saumu zao, na zaka zao, na sadaka zao, wallahi hawaingi peponi kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuftinu baina almu'minin wa tahsab annaka tadkhulu aljanna, jannat man, jannat man, jannatullah, wa haram ma tadkhulha, wallah Mungu na huyo Mwenyezi Mungu ndo aloharamisha hiyo pepo kwa fatano wale ambao kwamba wana kazi yao kubwa ni kutetanisha watu. Asbabu thani ya jamaa, raghbatu fi husuli ala almal, hamu ya kufikia mali, hamu ya kupata mali ni sababu ya watu kuuana. Husma zetu zimefika paka tumekatana paka tuuana, watu wanakosana kwa bunduki, wanauana. Nendeni sehemu ambazo kwamba bunduki ziko wazi, mutashangaa namna ambapo kwamba vifo vinatokea, lakini watu huketi wakazungumza kama community yakaisha. Haya yapo, sina haja kuzitaja sehemu, lakini zipo. Kuna kitu kinaitwa maslaha, watu wanafanya maslaha. Sisi tunafanya maslaha na roho imetoka? Wewe unaua ndugu Muislamu, umemkanyaga na gari, unakwenda unalipa polisi, wewe unaona ni jambo dogo?
umemkanyaga mtu na gari ndugu yako Muislamu, ukahonga polisi ama kotini, wewe unaona ni kesi imekondokea hapa duniani, wallahi ma satajidu inda Allahi satandam, yani utakayopata mbele ya Mola wako utakuwa ni mwenye kujuta. Lakini ya hasrata, khasara bure, khasara ya bure, tukajuta yawm alqiyama, yawma la yanfa'u an-nadam, yawma la yanfa'u malun wala banun. Alhusul ala almal, kupata senti za haraka. Na hii mimi nitalaumu wanasiasa, jamaa tuktuk tu akitembea na tuktuk campaign akifanya. Sasa amekuwa ni mwanasiasa, mara ana gari kubwa, vijana wetu maskini pia wanatamani. Hizi siasa zimekuja kutuharibia, hazikuja kututengezea. Leo hawa wenye kuuza madawa ya kulevya ama biashara za haramu wanakuwa mara kijana mdogo ana senti, vijana wenzake wanataka kuwa kama yeye. Ndio maana sasa mtu kwa kuwa hapati channel ya kuweza kupata senti, wengine wameamua leo watasimama mabarabarani wapige watu vipanga. Wengine wameamua wao watautuuzia dawa za kulevya. Wengine wameamua wao watauza figo za watu, leo mtu yopanda tuktuk yojulikana. Jamaa anampulizia kitu anambwaga mahali. Jamaa anakwenda anachukuliwa vifaa vyake, mtu akiinuka amefanywa operation, figo moja imetolewa. Amefanywa vile na nani? Amefanywa vile na ndugu yake Muislamu. Hii mali ya ikhwat al-kiram, wallahi hata ukapawa hai, hakuna alopawa mali kamtosheleza. Angetosheka karuni, angetosheka karun, lakini madamu karun hakutosheka, wallahi na sisi hatutatosheka. Najie mwanadamu, wewe una mali, una mali gani wewe? Yakulu ibn Adama, mali mali halaka min malin illa ma akalt wa afnait, wewe una mali isipokuwa ulokula ukamaliza. Au mali, wewe una mali mbali na nguo ulizovaa mpaka zikachanika? Wewe una mali gani? Wallahi, poleni matajiri nitawataja, lakini wallahi mali yenu hai kama haiwafai mkiwa hai. Ni mali ambayo kwamba itakwenda kuleta husma mkiondoka baina ya watoto wenu na wake zenu. Wallah, na matajiri wangapi nyinyi ni mashahidi, mumewaona mali yao iwapi leo baada ya wao kuondoka. Watoto wamepigana, wakauana, wameteta, hawazikani, hawasemeshani. Wallahi lau twajua faida ya haya maisha na yaum alqiyama, tusingekuwa ni wenye kupoteza muda mwingi kwenda kuichuma mali ambayo kwamba lau waiwacha kuletea fitna. Ni mwajua Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuko katika sakarat almaut, anauliza kumebaki nini ndani ya nyumba, akasema zimebaki dirham mbili, akasema zitoeni haraka pesa sadaka. Rasul anawaambia maswahaba, nyinyi mwapenda nyinyi je mwapenda kutumia mali ya warathi wenu? Anambia Rasul, vipi mtu atapenda kutumia mali ya warathi wake? Asema, mali ya warathi wako ni ile uloidakhiru, uloiweka, iko kwenye maakaunti mamilioni na malioni, hiyo ni mali ya warathi. Wewe uketi ukiangalia kwa simu ukacheka usiku peke yako, mpuzi wewe. Hiyo ni mali ya warathi. Yako ni ipi? Yako ni ile umetenda nayo wema. Kumbuka, hakuna mwenye mali hapa duniani, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni msimamizi peke yake, ndio maana unakwenda na sanda na pamba. Magari yako na malori yako yatasimama, hayatakwenda na wewe kaburini. Utakwenda, mali utakayoibeba hapa duniani ni sanda na pamba, na ingine utakayokwenda mbele ya haki ni ule wema uliofanya na mali uliopawa. Sisi wengine wenye kuua na kupiga watu vipanga, mpaka vijana wanamsemu asema mtu asifiwa ambaye yule kisu chake hakirudi mpaka kipate damu, anajisikia yeye ni Rambo fulani, yeye ni star. Star wapi ya khuil kiram? Na wallahi hawa vijana kama hawa masuhulia, nikisema sisi ndo tumebwaga majuhani, watoto wa watu, baba zao wa wapi, maami zao wa wapi, mama zao wa wapi? Paka leo iwe kuna sehemu watu hawezi kwenda salat al-fajr, vijana hawa waogopewa. Kuna moja maskini amepigwa, aambiwa kisana akipekshiniwa hana kitu,
akapigwa ambaye sasa mwanipiga na sina kitu ndio kesho kupiga kesho ubebe umetupotezea muda na wakati ya jamaat alkhair ya jamaat alkhair ya jamaa unapigwa na islamu wenzako alafu hizo senti wanazi hizo senti ndizo mama zao na baba zao mchana wanapika chakula na pesa kama hizo anakuwa yule mtoto ni katika watu ambao kwamba anatoa mchango wao kupeleka nyumba mbele haramu Allah haramu Allah tunavyofanya na wallahi kesho hukumu ya Mwenyezi Mungu itatusimamia wale watoto wallahi watazuia wazazi wao kuingia peponi kwa sababu wazazi wao ni katika watu ambao kwamba wamechangia katika ile hali yao na sisi kwenye mujtama lazima tusimame kidete wazee mtoke mkazungumze na wazee wenzenu tuacheni kuogopana waislamu shida yetu kubwa ni kuogopana tumuogopeni Mwenyezi Mungu tuache kuogopana tuacheni kustahiana na mujtama unaharibika wewe wallahi wewe wasema si wako kesho kutwa ni wako wewe hupigwi kwa sababu labda wewe waja na gari wallahi wataanza kupiga watu wa magari kama sisi hatutafanya tutasimama kidete tuzuie munkar kama huu kumbuka kama wewe una uwezo wa kufanya kitu na usifanye wewe ni kama wewe hauna tofauti na wao رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل أمة فتنة وفتنة أمة المال رواه الترمذي أما كو حقيقة كل أمة فتنة نفتنة يا أمة وانغو مالي تويتشيني مالي يا جماعة والله تويتشيني مالي تيوغوبيني مالي يا إخوة لكن سيسي دومانا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيوم بدعاء أسيما يي أوي أففوليوي نمساكين وجوه كوانيني كسببه سبب يتاتو لاستعمال المخدرات والحمور كتومية مدايا كوليفيا ناتيمبو إنا تشانجيا واتو نوانا كوني مديسكو نوانا كوني سيمو زما تنغمانو مقاد دينيال والله واتو نوانا كتومية مدايا كوليفيا ناسكوني سبب يكيفو إخوة موغوبيني ميزي مونغو سمعتا نايا مدايا كوليفيا ذامي كوني سبب يحشما كونروك يا ودامو كومواغوا نذول منينجي كوندليا سبب يأني قلة الخوف من الله kupungua kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wallahi hii ndo sababu al-asasi ilikuwa kuniwe kwanza lakini nimehitaji ya mwisho kwa sababu ukitaja kitu mwisho ni sahali watu kukumbuka qillatul khawf min Allah sisi tuna uchache wa hofu ya Mwenyezi Mungu kama nilivyosema pale awali hatuiogopi siku tutasimama mbele yake na tusipomuogopa Mwenyezi Mungu shetani atafanyana na sisi tunavyotaka Mwenyezi Mungu atuambia qul inni أسمى إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم يزمغ أسمى كوني قرآن منينو يا كابيا منينو يا هابيل هو يكي مبيا ندوغي يكي قابيل ميمي نوغوبا نسيم عصيم يزمغ سبحانه وتعالى كويتش سيكو يا مش كويتش سيكو أمبو كومبا كون عذاب كوبو إخوة سيسي هاتو يوغوبي سيكو هي تورغانا تتوميانا مجيني كونامتو والله na sahibi yangu ustadhi maalim yasomea tu Qur'an wallahi mtoto wakike ametumiwa jini kwa sababu amekataa posta shekhe lazima uoe kwenye familia watu wakutaki kuoa ni uhuru ya jamani mtoto wakike ana khiari ya kusema sitaki kuolewa nini mababa tieni kwenye akili zenu mtoto wakike ana khiari kwa mujibu wa hadithi ya rasul sallallahu alaihi wasallam kwa nini tunalazimisha na wewe ukikataliwa kwa nini inakuwa ni issue shekhe hakutaki khalas hakutaki khalas kwa nini umtumia mashetani na majini wallahi mtoto kike mrembo amerogwa ametumiwa majini wallahi wengine wanarogana tena watu ujigamba mtatuweza sisi kina fulani sisi watu hapa atusemi hivyo sisi watu marimoti tu hapa kuna lolote watu wanarogana paka kwenye makazi tutakuwa namwambia nini Mwenyezi Mungu ya jamaa kupata mali na kutokupata ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala الغنى والفقر من الله والله الغنى والفقر من الله نمانا تكامبيا خير الغنى غنى القلب أطهرها غنى القلب غنى لكو كتهر زيدين لكو كبر زيدين يا مويو سيا كباتا سيا سنتي وانقابنا سنتي لكيني مفكارة وتبيا نعافية
kama si yeye hanafia, mkewe hanafia, wanawe hawanafia. Msione watu wana mali mkatamani, wallahi, kwa sababu kitamani mali ya jamali na mitihani yake. Tutaiweza mitihani ya mali sisi? Ya mwisho, ikhwatul kiram, i'tinaq al-afkar dhalla, kushikamana na fikra mbovu, fikra mbovu za takfiru, tukufurishana sisi kama Waislamu, yatupelekea paka sisi tukaamua fulani si Muislamu basi khalas damu yake halali. Hizi ni fikra potofu, fikra za takfiru, fikra potofu, damu ya Muislamu haram. Wallahi lau twajua namna ni mwajua kumua Muislamu, dia yake nini? Ni ngamia 100. Mwajua ngamia 100 ni takriban pesa ngapi? Mimi nikisoma Saudi ilikuwa kongamia 100 ni takriban milioni 4 za Kenya, sasa na dola sijui mpesa ngapi. Tunazo, tunazo. Ni wajua kumkata mtu kidole hichi, kwa bahati mbaya utamlipa ngamia ngapi? 5. Kwa hivyo kimkata mtu vidole mikono hii ukaikata kiganja hii kwenye factory fulani akakatika vyote hivi 5, ni 10. Na usamaha pole, ni yaja idadi ya ngamia 100 ni 10, hii jino ni 5, ngamia 5, jino moja. Daktari ankwenda nilingoa jino silo. Leo madaktari wangapi wenda aambiwa mwanamke ana shida ya uterus akatoa appendix, ama ana shida ya appendix akatoa uterus, na haoni jambo kubwa yatokea hospitali. Madaktari mcheni Mungu nyinyi, wewe jino hili ni bovu na umwa natoa na hili pia ndio usije tena. Ala, ni mwajua kutoa damu ya Muislamu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ina usikali kiasi gani? Tumcheni Allah, tumcheni Allah. Na la mwisho, la mwisho, dini ya Kiislamu hii ni dini alwasat. Yalotokea Shakahola, hata si dini ya Kikristo, na lazima akemewe, na lazima tuiambie serikali iwe na uadilifu. Ni mwakumbuka msikiti huu tuliosimama hapa, vijana waliuawa, maskari wakaingia na viatu kwa madai ya kuwa kuna siasa kali ndani ya msikiti. Mwakumbuka msikiti ukafungwa sijui miezi mingapi? Mbona mpaka sasa twabembelezana na Pastor Makenzi na mwenzake sijui Ezekiel? Mbona serikali yafanye ubaguzi? Ilivyokuwa kwa sisi tuna siasa kali msikitini hapa, tulidaiwa tuna siasa kali, vijana wakauawa, jeshi ikashuka majengo zima, ikawa haina nusra, haina raha kukaa. Mbona leo Shakahola hata watu magazeti wameziwa kuingia? Wamekufa zaidi ya watu 100 na habari zisizoaminika zinasema ni zaidi ya 400. Habari zisizoaminika, kwa hivyo msiseme mimi ninasema. Habari zisizoaminika hazina thibitisho, zinasema zaidi ya 400. Lakini gazeti mara mwisho kusoma mimi mwenyewe 410 kwa thibitisho la gazeti la juzi. Na inasemekana mauaji haya ama kuzikwa watu huku kiholela ni tangu 2019, na gazeti nyingine zinasema tangu 2012. Kuna makaburi ya zamani imebaki watu ni mafufu peke yake. Serikali ilikuwa haijui kubadilisha msimamizi wa sijui county commissioner kumpeleka huku na kule, si suluhisho. Suluhisho ni watu kama hawa wasikubaliwe kuwa katika mujtamaa wetu. Mashekhe wetu waliuawa kwa tuhuma kama hizi za dini ya siasa kali. Imekuwaje leo watu wanapatiwa bail kwenye makoti? Ati gazeti la leo lasema Ezekiel ametolewa kwa sababu polisi hajawasilisha mashtaka ya kutosha ya kumweka ndani, na ametoka na bondi ya milioni 1 na kadha. Mbona watu wetu kulikuwa kuna watu wetu rahmatullahi alayhim kulikuwa kuna evidence ya kutosha kutoka kwa polisi? Mbona wasishikwe pia wao wakapelekwa mapolisi? Mbona wao waliuawa? Ruto tunamwambia, na kama yeye anajifanya kweli yeye ni mcha Mungu, basi awe mwadilifu katika mambo haya, awe tofauti na wenzake. Hatuchi kusema, tutasema haki na kweli, na hiyo si dini ya Kikristo. Walatajidanna aqrabu mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, utawapata wale ambao kwamba wana mahaba zaidi na waloamini Waislamu ni wale waliosema wao ni manaswara wa Kristo, wale waliokuwa na huruma zaidi kwa Waislamu. Makenzi na Ezekiel huruma hata kwa waumini wenzao hawana. Gazeti nalisoma mwenyewe baadhi ya sababu ya vifo kwenye postmortem iliyofanywa: suffocation, strangulation,
kunyongwa na kuzibwa pumzi paka mtu akafa. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا.